Sio poa unachofanya. Fanya nini? Ah, mambo unanifanya mimi nakwambia pia sio poa. Siyapendi. Ukija hapa sichukuni zima unapiga makelele. Mtu mwenye anakudai unilipi. Unapiga mia nani ni wewe baba? Unamwagia makula. Unakumwagia. Unamwagia makula. Tabia za. Unamwagia makula. Sio na. Alafu mama za kule. Tatuko. Mama ni gani mmoja ni asisi. Wewe. Wacha kwani. Subiri chukua na chukua bastola.